Obra! Come, come! Try kuona manze. Nini wasiwasi asubuhi hivi? Niko gwani mzee ya. Kugwani ndio kusema nini bwana? Karibu bwana eh? Wametuchai, wametusanyia bwana. Unajua vuta bangi asubuhi ama. Wametusanya. Uko serious? Ah. Eh. Wameamua kutuadhirisha hivi. Manze mbona hivi? Sasa hizi ndio gani? Asubuhi. Wadau, hii sinema ni moto. Ati tumefanywa nini? Tumesanywa. Nini mbaya? Sinema hotel ilikuwa inataka kunichapa. Kwa nini? Mimi sijui hataki nianike ungo kwa line. Ati? Kwani fikiria ni nani? Wewe unajua ilikuwa karibu kunikupa. Eh? Hebu ndo kanini ngo baba ngo. Mbona mtuzoea sana? Kuulize swali. Sasa tudu? Yaani umetuchai kila kitu. Siangetuacha hata bana. Huyo msame ametufanyia hivi. Walai ataona. Kwani unamjua? Nafikiria. Ni akswa sheri. Aliniona na do. Sana nionee wivu. Unyi uko serious? Lakini situchange, tunao mashine zingine. Sini sawa. Hiyo ina noma in fact chap chap. Huko na match tuanze sasa. Walai, sina ata bob. Ati? Auna do? Put 100k yote kaput. Kwenu lipeleka Slay Queen Paris sama Mauritius? Ah, onyo, you're not serious. Mira siju ni kusaidi aje. Mapenzi siya. Oh, na, na, na. Wena mguwa po chini. Anika. Hala. Oh, umekuta na bausa? Awiti, utaacha mama siku gani? Niachie nani? Na wewe shosho? Unataka nani shosho Awiti? Unafikiri umenishinda wewe? Unatakaje Awiti? Turudi kwa debe? Unafikiri sijui kwenye ulipanga na michi na shiti? Awiti, sihitaji kupanga kitu chochote, unasikia? Nilikushinda, kubali. Uliiba. Awiti, mimi si mwizi. Na ukiendelea kuhangaisha tu kwa hii estate, nitaambia committee yetu tukufute kazi, unasikia? Hebu rudia tena. Awiti nilichagulia na kukushinda, unasikia? Na kama uwezi niunga mkono, kwa sababu nataka maendeleo kwa hii estate, tafadhali tafuta kazi mahali pengine ndio ufanye. Eh? Nyenye mafuta imeenda liko kichwa. Hakuna kitu yenye unafikiria. Wala midomo yako inatosha hata watu watano unit. Wewe peleka hizo vitaka kama huko. Wewe kona. Hii ulishona na pesa ngapi? Peleka hizo vitaka huko. Peleka hii kitu huko. Peleka hizo vitaka kama huko. 2018. Producer Hunter. See you homie. Lego. Mashida kuandamana. Boy child. Michi kuchapwa na mamboch. Boy child. No one cares for boy child. Michi ni caretaker na geti memshinda. Michi boy child ana haki. Awiti anahangaisha boy child. Shida zinandamana. Boy child, oh boy child. Boy child, oh boy child. Boy child. Buda ulipata 100k. Ukafunga duka, ukaenda missing. Sasa unakuja kwangu ati nikukopeshe do. How? Inawezekana kweli? Sijui kama unanipata. Wewe ushaiona wapi? Dogi nafanya business na panya. Wapi? Wapi? Kana ingilia wapi? Sijui kama unanipata. Ushaiona? Sasa nani dogi na panya? Unataka nikujibu? Unataka nikujibu hiyo swali? Onyi. On second thoughts, itabidi umeji accept tu. Biashara si yako. Wewe ulizaliwa tu kuwe mwizi, dingo. Jaribu tu vitu kama kuuza mogoka. Wekelea tu kastula hapo na kipepa bag ya yellow kimejaza mogoka. Uza. Usaini nifikia hai miho tena. Jipangi. Sawa. Round 2. Na shiti umegrow manze. Roundi at least awimbi zile maparanoia zako. Yeah, man, you got something, man. It's coming. Really? Yeah. Then let's beat something. Switch up a kid to up. Relax. Industry. Baby steps. Hii haraka haraka nyingi unayo haitakuhelp. Lakini hebu nikuulize. Huu michi unamtaja taja huu. Use uanga nani yani? Michi ni getman wangu kitu suri.
Now every time I see him, problems. I feel inspiration inside my body one. Lakini unajua kitu mmoja unafaa kujua ni unaona hata kama unadungoma kuhusu msee. Si lazima utaje jina yake, sugarcoat kiasi. Industry inakuanga na asiri ndogo ndogo, si. No. No. The world needs to know this guy. Dunia lazima imjue. Hakuna mtu ana shida kushinda michereti. Kama kuna mtu ana shida ni michereti. Ako na shida. Ako so many problem hata kushinda government debt. That's why nika come up na hii idea to sing about his life. I'm doing hip hop, but when I clutch R&B, so many people are going to go home at the band. Sauti Sol, Antonio Sol and all other souls home. Na nikirudi nishike hip hop hivi. Vile sana nimeshashika hip hop na hii wimbo. There are so many hip hop artists who are going to go home. First, Calligraph, King Kaka, Octopizzo, Kevo Kefos, Dr. Dren, Femi 1, Femi 2, Femi 3, Femi 4, Fenagitu. Back to the village. I don't want to play with this industry. Nika hapa nakuja natafuta nimeenda huku chini nimeangalia chini ya gari hakuna ni pegs tu za mama Ashley Raymond naona hapa. Hebu kaulize Michi. Hebu kaulize Michi kama anajua mimi nimechukua. Manager. Nani? Tunataka manager. Unitoa msichana mwingine nikuniani. Hebu fungueni mlango. Fungua hapa na kuna shida. Kwani ni vita? Ni nani? Naala mpaka saa hii wanaume watu wazima. Tuko na lot of issues. Okay, kwani lunch umetuitia mapema je? Saa 5 hii umeshatuitia lunch. Na tafadhali usiweke mafuta nyingi kwa kuku kama ile ya jana. Unajua daktari wangu alikataza cholesterol. Shiti na Michi. Au tia umetuzoea. Mm. Weka na unasikiza. Sikiza na unasikiza vizuri. Kazi yetu ulisha wakati tumalize hiyo elections hivi. Michi. Kwani unajua mana returning officers? Kazi ni kurudi. Mrudi malize kazi yenu ilianza. Okay, Awiti amefanya nini? Awiti bana amebeba nguo zetu nilikuwa nimeanika kwa hangi line ilikuwa ni tuti yangu yeah. Sasa shwali tunaingilia wapi kwa nguo tunakujaje Michi shiti atuwapatie lunch ya bure kama nivyo lunch msahau sapa pia msahau pia sapa msahau yote okay acha nikusaidie price tu ya kijirani kuna nini hapo ndani shiti unapenda kukula hata sio kulenyo yandanga wapi okay umetengeneza ni umeshapika nini hapo yoyote tu yenye size at least nikae nikijua hakuna juice tu ya kunidanganya hakuna kitu yoyote hakuna nidanganye na basi uje simpatie tu kichapo cha umbo mtandike tu vizuri maneno yishe Michi na shiti leo kwa mazoezi maneno sahihi piteni kwa maneno sahihi sahihi sawa tangulieni hebu toendeni kadogo tangulieni kwa nini kila saa usikia Sinjai kiapa kimwizi. Munataka nini? Vikopi ni mzetu. Sasa hizo hizo mbaya zenye nikitumia natumia kama dasta napeleka wapi? Najua ni wewe ulizipiga. Eh, shut up. Hebu jaribu. Oh, munataka kunipiga mkiwa wapi? Simkuje. Sikiza, uwezi pishana na sisi eh? Peana nguo za wenyewe. Sina tabia ya kupoteza mimi. Hata vikopi mzetu. Hata vikopi mzetu. Na siko mimi na apili. Auwezi, auiti hapo uwezi. Hiyo ni mawe, uwezi. Nataka uresign. Eh! He resign. Mm. Kwa nini? Kwa nini nani? Uta resign. Sita resign. Sawa. Utaona. Tutaonana. Hebu nitoke kwa njia. Utaona. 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 Uta